Karibuni wandugu watazamaji wa La Voix d'Uvira TV, mahali popote mlipo duniani, ukiwa Amerika, ukiwa Afrika, ukiwa Europe, ukiwa pande zote za dunia hii, mahali popote ulipo. Sisi ni La Voix d'Uvira Television kutoka Television Online. Kwa hiyo unaweza ingia mjini YouTube, andika La Voix d'Uvira TV, lakini pia Facebook, Instagram, TikTok. Huku ni kupatie tu dakika moja usubscribe, lakini pia kushare, like, ili kupata habari zetu za kila hitwao leo. Na leo tuongelea mambo mengi, huku mshauri mkuu wa Donald Trump kuwa na makosa 18, lakini pia tuongelea kesi ambayo kwa sasa inakuwa mlangoni, vita kati ya wazalendo, lakini pia hawa ambao ni wahasi wa M23. Mengi ni katika taarifa hii habari, mahali popote ulipo ndugu mpendwa mtazamaji. Mimi ni wako mtangazaji wa Zam Venker Ngale Musa. Tuanze moja kwa moja. Tayari watu wameshaanza hama na kukimbia ili waepuke kujeruhiwa na risasi huko pande za mtaa wa Nyiragongo, Bukomu. M23 na wazalendo, moto unazidi kuwaka, bado hali haijakuwa sawa, watu wameumia vikali, tayari wanapelekwa Pasebeka huko Ndosho. Upatikanaji wa maji na umeme, vita dhidi ya ufisadi, matarajio bora kwa vijana ni baadhi ya changamoto na masuala ya dharura yanayomgoja rais mpya wa Madagascar, Michael Randrianirina. Waasi wa Haiti wametangaza kifo cha kiongozi wao wa kijeshi General Mohamed Al-Gamari. Waasi wa Haiti hawakueleza mazingira ya kifo chake, lakini waziri wa ulinzi wa Israel amesema kuwa Mohamed Al-Gamari alifariki kutokana na majeraha aliyopata katika shambulizi la Israel mwezi uliopita wa Agosti. Aliyekuwa mshauri wa usalama wa taifa wa Donald Trump anakabiliwa na mashtaka 18 yanayohusiana na kumiliki na kufichua nyaraka za siri wakati wa muhula wake wa kwanza. John Bolton, ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa rais, anahutumiwa kukiuka sheria za ujasusi kama sehemu ya uchunguzi wa mahakama. Katika muda wa mwezi mmoja, anakuwa mkosoaji wa tatu wa wazi wa rais wa Marekani kukabiliwa na kesi za kisheria. Benki ya Ufaransa BNP Paribas imepatikana na hatia kwa uhusika katika zulma nchini Sudan, nchi ya utawala wa rais wa zamani Omar al-Bashir. Benki kubwa ya Ufaransa imepatikana na hatia ya kufanya kazi nchini humo na hivyo kushiriki katika ufadhili wa jeshi la Sudan na wanamgambo wenye uhusiano na utawala huo. Kesi hiyo inafanyika New York, ambapo walalamikaji watatu wa Sudan waliopewa uraia wa Marekani walitunikiwa karibu dola milioni 21 kama fidia. Ofisi ya kanda ya Afrika la shirika la afya duniani WHO imetangaza kwamba hakuna mgonjwa mpya wa Ebola aliyerekodiwa au kuthibitishwa kwa siku 20 katika kanda ya afya ya Bulape iliyoko katika mkoa wa Kasai, ambako ugonjwa huo umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja. DRC, makundi matatu ya wazalendo yanatumiwa kwa zulma dhidi ya raia Masisi. Katika risala iliyotolewa Ijumaa Oktoba 17 kwa mamlaka ya kijeshi na kiraia ya mkoa wa Kivu Kaskazini, baadhi ya watu mashuhuri kutoka kwa chifu wa Bahunde na sekta ya Uso Banyungu ya eneo la Masisi wameshutumu makundi matatu ya wanamgambo wa wazalendo kwa dhuluma dhidi ya raia. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu, ambaye anazuiliwa gerezani kwa tuhuma za uhaini, amesema ujumbe wa viongozi wa chama chake
watazuhuriwa mazishi yaliyokuwa ya waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga. Ujumbe huo ukitarajiwa kuongozwa na naibu kiongozi wa chama John Heche, lakini pia Godbless Laman na Boniface Jacob. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiondoka ikulu ya White House Maison Blanche siku ya Ijumaa Oktoba 17 baada ya kufanya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump. Israeli imesema mapema leo kwamba shirika la Msalaba Mwekundu limerejesha mwili mwingine wa mateka aliyefariki kutoka Gaza, hatua inayojiri wakati huu kukiwa na mzozo kuhusu kurejeshwa kwa mabaki ya mateka waliofariki Gaza chini ya makubaliano kati ya Israel na Hamas. Hadi sasa Israel ilipokea mihili ya mateka 10 kati ya mihili ya 28 ya mateka waliofariki inayoshikiliwa huko Gaza. Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye yupo jijini Kigali, Rwanda katika ziara ya siku 3 inayolenga kuimarisha uhusiano na urafiki kati ya mataifa hayo mawili, ambapo pia watatiliana saini mikataba kati ya sekta tofauti. Zaidi ya watu 400 wamekusanyika nje ya ubalozi wa Marekani jijini London kupinga utawala wa rais wa Marekani Donald Trump, wakiunga mkono maandamano yaliyokuwa yakiendelea katika maeneo mbalimbali ya Marekani. Kulingana na taarifa ni kuwa maandamano hayo yalikuwa miongoni mwa mane yaliyofanyika katika maeneo tofauti ya Uingereza. Rais William Ruto ameandamana na viongozi wengine akiwemo rais wa zamani Uhuru Kenyatta, rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo na viongozi wengine mashuhuri kuihudhuria hafla ya mazishi yaliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga, aliyekuwa makamo wa rais Kalonzo Musyoka pia ni miongoni mwa viongozi ambao wamefika bando kwa hafla ya mazishi ya Raila. Katika juhudi ya kuimarisha usalama kabla ya mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga, serikali imepeleka makumi ya maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali hadi eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Uamuzi huo umetokana na wasiwasi kuhusu uhaba wa maafisa waliokuwepo awali, hali iliyochangiwa na wengi wa waombolezaji wanaoendelea kuwasili kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Miongoni wa maafisa waliopelekwa ni wanajeshi wa vikosi maalum ambao wamekabidhiwa jukumu la kulinda na kusimamia shughuli zinazohusiana na mwili wa marehemu. Malori ya msaada kuelekea Gaza yameanza tena kusafiri kutoka mpaka Rafah nchini Misri siku ya Jumapili Oktoba 19 baada ya kusitishwa kwa muda mwishoni mwa wiki, yakibeba msaada unaojumuisha nyama ya ng'ombe, mahema na mafuta kuelekea katika mpaka wa Kerem Shalom. Raia wa Kisumu waidai noti au sarafu nchini Kenya itungwe kwa heshima ya hayati Raila Odinga. Pia wanaomuomba Rais William Ruto asisahau Nyanza. Aliyekuwa bingwa wa dunia wa uzito wa juu katika ndondi Mike Tyson alifika mjini Kinshasa nchini DRC siku Jumamosi tariki 18 Oktoba kushiriki katika maadhimisho ya miaka 50 ya mapambano maarufu ya kihistoria la Rumble in the Jungle kati ya Muhammad Ali na George Foreman. Michael Tyson, ambaye mara nyingi ametajwa kuwa miongoni mwa warithi wa kiroho
wa Ali katika mchezo wa ndondi alihutubia wanahabari kati ya mkutano uliofanyika kwenye uwanja wa Al Foreman ambao zamani uliojulikana kama Stade Tata Raphael. Chama cha upinzani nchini Kenya ni miongoni mwa vyama vikongwe barani Afrika ambako hadi kewe na muasisi wake kimedumu miaka 20, tofauti na vyama vingine barani Afrika vya upinzani ambayo hutuweka hatu au kusambaratika miaka michache baada ya kuundwa kwake. Lakini je, kutoweka kwa Raila, ni nani anaweza kuvaa viatu vyake? Unaweza utanikia kwenye comment. Ndege ya mzigo aina ya Boeing 747 ya kampuni ya Air ACT iliyokuwa ikitoka Dubai iliteleza na kutoka kwenye njia ya kurukia na utua baharini karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa ya Hong Kong mapema Jumatatu, kwa mjibu wa taarifa ya uwanja huo. Vyombo vya habari vya Hong Kong vimeripoti vifo vya watu wawili waliokuwa ndani ya gari lililokuwa karibu na njia ya kurukia ambalo linadaiwa kugongwa na ndege hiyo. Wafanyakazi 4 waliokuwa ndani ya ndege walinusuriwa. Makamo wa rais wa Marekani JD Vance alisema Jumapili Oktoba 19 kuwa Rais Donald Trump bado hajafanya uamuzi kuhusu kuizuia Ukraine makombora. Mazishi ya Raila Odinga huko Bondo japo jana yalikuwa jukwaa la matumaini mpya kwa chama cha ODM. Viongozi wa kitaifa wanachama wa ODM waliotoa wito wa umoja na ushirikiano na serikali ya Rais William Ruto kwa ajili ya maendeleo ya nchi, huku wananchi wakikumbuka urithi wa siasa safi iliyoacha baba. Kufikia hapa ni kama sina ziada, ndugu mpendwa mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV mahali popote ulipo. Nikushukuru kwa nami mwanzo mpaka kufikia hapa, sio kawaida kabisa. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia kushare, like, lakini pia kucomment ili kupata habari zetu za kila leo. Ulikuwa nami wako mtangazaji wa Zam Vanker Ngale Musa. Nikutakie kila laheri.